إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. دوزامو وإسلام بعدكم شكور الله عز وجل. أنا يستهيك كشكوريوا نويكم شكور مونغو ndio vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaahidi Mungu kuongezea neema. Mwenyezi Mungu tujalie sote ni katika wale waja wake wenye kushukuru. Rehma na amani zifikie mtume wetu kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi, rehma na amani zimshukie yeye na ali zake na masahaba zake, ndugu zangu aliyoongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna atakayempoteza na aliyepotea asipotaka Mungu kumwongoza hakuna wa kumwongoza. Na yoyote anayejiona kuwa Mungu amempa uongofu akajitambua kwamba yeye ni Muislamu, yojitambua kwamba yeye ni mja wa Mungu, yomwamini Mungu wake, yuamini uwepo wake Mungu na upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini vitabu vyake na mitume yake, yuamini siku ya mwisho, yuamini na qadar, aseme alhamdulillah. Kwenye kipindi hiki cha walimwengu wangakithiri, lakini Waislamu ni wachache, tukurubia bilioni nane. Kwenye bilioni nane ni bilioni moja nukta saba au nukta nane ndio Waislamu, hao wengine wote ni kuni za moto kama watakufa katika hali hiyo. Je, hili haipelekei ukikumbuka hilo useme alhamdulillah? Kwani aliyekuongoza ni nani? Hadi kuna mmoja wetu hapa anakuhisi yeye astahiki awe hivi alivyo kwa haki zake na uwezo wake? Na الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. نوصيني دوغزانغو نقدوسي نفسيانغو نتقوى الله نشتماني نتقوى كفانيا ديو توامريشا مولا ويتو نكوجي يبوشا تويزافيو نيري مونغو لو تكتازا نحتى تكي كوسيا لكن توكتك لاين الي الي الله توكوسيا كوكواني وانا دام لكن توجو تكي كوسيا توتكي وتفايانين tuombe msamaha na kutubia mara kwa mara bila kuchoka, ili Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, kwani hiyo ndio njia pekee yake ndugu zangu ya kutupa sisi mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Ukitaka kujua kweli nani atakayefaulu ndugu zangu, toka safiri, toka kwenye huu ulimwengu. Hii dunia haipo kwenye hisabu ya Mungu, haipo kwenye kuzingatiwa kwa mwanadamu, kuwa na mali, kuwa na pesa, kuwa na cheo. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho atakwenda kukuhukumu wewe kulingana na imani uliyokuwa nayo na matendo yako, mafungamano yako na Mungu wako, mafungamano yako na wanadamu, na hatimaye ndio sasa hapo uamuliwe, hapo utajijua kama wewe ni katika wale waliofaulu au wale waliofeli. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Basi hizo nyingine zote porojo. Faman zuhziha, yule atakayepushwa na moto, wa udkhila aljanna, aingizwe peponi, faqad faz, huyo ndiye aliyefaulu. Waman hayatu dunya illa mataa'u ghurur, maisha ya dunia Mungu amekubali kuwa ni starehe, lakini ni zenye kudanganya, yani wapewa habari wanadamu wasighafilike. Ishi katika dunia, hujakatazwa kufanya lolote lile ambalo
uliohalalishiwa. Ishi, soma, fanya kazi, jenga, oa, lakini uendane mipaka ya Mungu wako. Lakini ujue kwamba yote hayo yatakatika. Kesho kule ukienda mbele ya Allah, hautaangalia wewe ulijenga nyumba ngapi, wala ulioa wake wangapi, wala ulikuwa na cheo kiasi gani, elimu kubwa, haiangaliwi hiyo. Tangalia matendo yako. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz. Hilo tu tuweke akilini. Ya ayyuhalladhina amanu, ayyuhal mu'minu, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, ekeni kinga baina yenu na yale yatakayowapelekeni katika hasara. Usifanye maovu, fanyeni mema. Waqulu qawlan sadida, na muwe wa kweli kwenye maneno yake, semeni maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, ninyi ni wanadamu yafe, hamwendi kule ati kila mtu atakwenda kule na mzigo wake, lakini Mungu ameahidi kama kweli nyinyi mtakuwa karibu na yeye na mtafanya yale mnaoamrishwa na mkujitahidi kuacha yale mnaokatazwa na mkikosea pia mnaomba msamaha, Allah ameahidi yuslih lakum, atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نموني كنتي مwenyezi Mungu na mtume wake, huyo mtu atafaulu, ufaulu tena sana. فاز فوزا عظيما. Na vipi usifaulu kama utaishi kwenye dunia ya Mungu kwa namna anavyotaka yeye Mungu, ukamridhisha Mungu na ukamtangazia Mungu kwamba wewe ndiwe mwana wangu na mimi ni mja wako, ukaishi kwa mfumo huo, kwa nini usifurahi? Kwa nini usifaulu? Man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Anwani ya khutba yetu leo ndugu zangu, tutakabiliana vipi na mitihani? Hii ndio mada yetu, na mada hii ndugu zangu yamhusu kila mmoja wetu hapa. Hakuna mtu aliye hapa na aliye nje, haya maneno hayamhusu. Tutakabiliana vipi na mitihani na balaa na misiba na misukosuko? Vipi tutakabiliana nayo kama Waislamu au kama Muislamu? Hiyo ndio mada yetu. Vipi tutakabiliana na mitihani? Jambo la kwanza ndugu zangu, tuelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani. Yani hii dunia yenyewe ni mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika ambaye ufalme wote umemilikiwa na yeye, na yeye ni mweza wa kila jambo. Baada ya hapo akasema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, kaumba mauti na uhai ili kuwapeni nyinyi mtihani. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakayekuwa na matendo mema? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ashaeleza tayari kwamba yeye kaumba mauti na kaumba uhai ili kuwapeni mtihani nyinyi wanadamu, apate kujua kati yenu nani mwema, nani mwenye matendo mazuri. Ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Na hapa nataka tanbihi ndogo, tuturudi nyuma. Khalaqal mauta wal haya, mbona hakuanza khalaqal haya? Kwa hikma gani Mungu hapa anze khalaqal mauta wal haya? Yomkumbusha mwanadamu kwamba wewe hukuwa ni chochote isipokuwa ulikuwa ni maiti ukafuishwa. Kwa hivyo mwanzo wako wewe ulikuwa huko, ulikuwa umekufa kisha ukafuishwa. Na haya mauti tunaoyasubiri hivi sasa ni mara ya pili, na kuna uhai wa mara ya pili ambao ndio wa milele. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa ni maiti, tumetafsiriwa kwenye aya nyingine kwenye suratul Baqara. Mwenyezi Mungu asema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, mwezaje nini kumkanusha Mungu na kumpinga Mungu na filhali mulikuwa ni maiti? Fa ahyakum, Allah ndiye aliwapeni nyinyi uhai. Thumma yumitukum, kisha tawafisheni tena. Kwa hiyo mkumbuke nyinyi wanadamu mulikuwa ni maiti mkahuishwa. Kwa hiyo mtakufa tena, mtahuishwa.
isije ikawa sasa kwenye akili zenu kuna uzito kama wale wanaofikiria itawezekana vipi tushaoza tufufuliwe tena. Aliyeweza kukuunda wewe huko akakuleta aweza kukufua kwa mara mbili. Hii ni message Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, wajijue wao ni kina nani. Usidharau, usifanye kibri, usione majivuno, usijione asili yako wewe ni maiti, ukapewa uhai na kuna maiti mingine ya kusubiri na kuna uhai mwingine utakuja baada ya hapo. Ndio uhai sasa wa mwisho huo utuamulie utakuwa ni uhai wa kutupa furaha na starehe za milele peponi au ni uhai wa unguliko na adhabu na mateso na kuchomeka kwenye moto wa jahannam ya billah. Kwa hivyo ndugu zangu, dunia ni nyumba ya mitihani, tuelewe hilo. Na mitihani hii haimwachi mtu, ili wewe usifikirie ni peke yako. Hakuna anayeachwa. Na kila mmoja hupewa mitihani kwa makadirio yake Mungu. Na kila mmoja hupewa mitihani kwa kiasi cha imani alionayo. Na mitihani ndugu zangu si kitu kibaya moja kwa moja kama wengi wanavyofikiria. Bali wallahi mitihani wakati mwingine ni nusra Mungu anakuletea. Wakati mwingine Mungu anakuokoa kwa mitihani. Wakati mwingine ni mapenzi ya wazi kabisa kuwa Mungu yokupenda. Lakini kukupenda kwake amekupiga kofi lile la fahamu shuke. Wewe kwa dhahiri waona mateso gani haya, kumbe Mungu bado yokutaka. Na ilikuwa hakuna njia paka akupige hili kofi, akupe mtihani, akuregeshe katika hali yako ya kawaida ujielewe. Na hapo ndipo utakapoyaona mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtihani sio kitu kibaya kwa kila kwa kivyovyote yani. Kisha ndugu zangu, nani leo hajafikwa na mtihani? Hapa kila mmoja wetu kama tulivyosema hupewa mtihani kwa makadirio yake Allah. Kuna watu mitihani yao ni maisha magumu. Kila anavyofanya aona maisha ni magumu, hajui siri yake ni nini, lakini Allah anajua azza wa jalla. Kuna watu hupata mitihani baada ya neema, wakakosa walivyokuwa wavimiliki, wakakosa makazi waliokuwa wameandikwa, wakakosa watu waliokuwa wanawapenda, wakakosa vyeo walivyokuwa wako navyo. Yote hii ni katika mitihani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kufikiwa nayo mwanadamu akachanganyikiwa katika hii dunia, ikawa hajui afanye nini. Na hivi nazungumza nini kati yenu nyote mnaonisikiliza, nikianzia mimi ninayezungumza. Tayari kila mmoja ameshasafiri kwa akili yake, amekwenda kukumbuka lile ambalo saa hii yeye lamkera moyo wake. Kila mmoja wetu hapa ana jambo lake. Mimi tu nataka kuwakumbusha kwamba yote hayo yatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu 'azza wa jalla: "Ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah." Hapati mwenye kupatwa na msiba wowote ila ni kwa idhini yake Allah 'azza wa jalla. "Waman yu'min billahi yahdi qalbah." Na mwenye kumwamini Mungu, basi Mungu atauongoza moyo wake. "Wallahu bi kulli shay'in 'alim." Na Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Huenda wewe na mimi tukachanganyikiwa kwenye kupewa kwetu hii mitihani, lakini tukifahamu kwamba Mungu ajua kila kitu, tutaenda kwake yeye. Mungu, niambie wewe mwanadamu dhaifu, utaenda kwa nani? Utakimbilia wapi uweze kupata nusra na faraja juu ya mtihani? La malja, la malja wala manja min Allah illa ilayhi. Hauna pa kutegemea na hauna pa kukimbilia isipokuwa ni urudi kwake tu. Allah azza wa jalla: "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Na yule mwenye kumtegemea Allah kwenye yake yote, Mungu yumtosha. Allah peke yake yumtosha. Mwambie Allah: "Ya malik al-mulk, tu'ti al-mulka man tashaa wa tanzi'u al-mulka mimman tashaa wa tu'izz من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك مالك الملك فلم وفلم
kumpa ufalme umtakaye na ukamuondoshea ufalme umtakaye, ukamtukuza umtakaye na ukamdhalilisha umtakaye wewe. Kwani wewe ni mweza wa kila jambo, mwenye huruma za kupindukia kwa dunia na akhera. Nihurumie na mimi, wala usiniegemeze kwa yoyote, rehema zako zinitoshe. Na wallahi ukimwekea Allah azza wa jalla, hapo ndipo utakapofahamu na utakapoyaona hasa mapenzi yake Allah. Kwani hata wewe kurudi kwake Allah ni ilhamu yake Mungu, kwa kuwa yeye kupenda akakwambia, mja wangu wewe rudi, bado nakuhitaji mimi, huko sipo. Kwa hiyo mitihani ni dawa, mitihani ni shifa, mitihani ni kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, maadamu anayetupa sisi mitihani ni Allah, ni lazima tumfahamu huyo Allah ni nani. Mu'min mtihani kwake kwa namna yoyote ni kheri. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ajabu kwa huyu mtu mwenye imani, mambo yake kwake yote ni kheri. In asabathu sarra shakar, akipata na sarra, mambo mazuri, maisha ya upundufu, pesa zinaingia, majumba, watoto, kushukuru. Sio kushukuru kwa maneno, kushukuru kwa vitendo. Akamuonyesha Mungu, na shukuru nguvu ulizonipa na kuabudu, mali ulionipa na toa, ilmu ulionipa na funza. Anamshukuru Allah kwa vitendo, inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra, na akipata misiba, mitihani, kutikishwa, msukosuko, sabar. Kwa sababu yeye hujua hili halitoki kwa shaitani, latoka kwa huyo huyo Allah. Husubiri. Kwa nini wasubiri? Kwa sababu ajua malipo aliyoandaliwa na Allah kwa kule kusubiri ni makubwa zaidi kuliko hizo kheri zote za dunia. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Kama kusubiri haina malipo, ni aya hii peke yake Mungu aliposema, hakika watalipwa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Yatosha kumpa mu'min moyo anapopatwa na balaa na misiba, aone kwamba hajapoteza bado, pia ni khair. Ndio Mtume asema, in asabathu dharra sabar fakana khairan la, kusubiri na vile vile ikawa ni khairi kwake. Mwanamke aliyekuwa na maradhi ya kifafa, maradhi yale yakimshika, basi kuanguka akatokwa na mapovu na akavukwa na nguo, akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi hupatwa na kifafa na kikinifika, huwazirika mimi mpaka nguo hunivuka na watu wote wakanitazama na kainika, na kuomba uniombee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anayoyatamka ni wahyi kwa Mwenyezi Mungu. Alimuuliza swali moja, ewe mama yangu, awatasubirin walakin janna, utaweza kusubiri upate janna? Sasa mwanamke huyu tayari kaletwa mitihani, baina ya aombewe Mungu kile kifafa kiondoke, baina ya aombewe Mungu apoe, maana yule ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na baina ya asubiri apate janna. Aliingiza kwenye viganja vyake akapima, kwani maisha ya dunia yatanipa muda gani? Miaka 60, 70, 100, 150 baadaye nitaondoka, lakini nina dhamana mimi nda peponi. Hivyo nikubali kuombewa nipoe, na sina dhamana mimi kwenda peponi. Alimwambia, ya Rasulullah, saasbir, nitasubiri, akitaraji malipo ya kusubiri kwake kwamba itakuwa ni janna. Nitasubiri ya Rasulullah, saasbir, nitasubiri, acha niendelee kifafa changu, lakini niombee nisiadhirike. Kwa hivyo dua iliyoombwa ni asiadhirike, ikawa haadhiriki tena, lakini aliishi mpaka wajukuu waliokuja wanaonyeshana kwa vidole, mkitaka kumuona mwanamke wa peponi mwangalieni yule mwanamke. Sabr. Kwa hivyo muumini anaamini kwamba in asabathu dharra sabr fakana khairan lah. Kisha Mtume mwisho akasema, hili haliwi na halipatikani ila kwa mtu muumini. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله
وصحبه ومن والاه. وسيكبالك وقت مدار مرمين الله akikupa mtihani ule mtihani iwe ni darasa ya kukufanya wewe umkumbuke Mola wako. Mje wa Mungu hupewa balaa na mtihani ikawa ni sababu ya kunyenyekea kwa Mungu na kulia kwa Mungu na kumuomba Mungu, ikawa kumbe ule msiba aliyopewa niheri kwake. Hakuna shari ikiwa msiba utakufanya uwe karibu na Mola wako, hakuna shari. Labda mtu anaweza kusema lakini ni kwa sababu ya madhambi. Ndio, sisi ni waja wa madhambi. Kwani nyinyi ndugu zangu mjisikiliza, wale waliosema rubba ma'siya awrathat dhullan wa inkisaran khair min ta'atin awrathat jawran wa istikbara. Huenda dhambi, sikizeni, huenda dhambi ikamwachia mja unyenyekevu na tauba na kurudi kwa Mungu na kunyenyekea kwa Mungu na kulia kwa Mungu ni bora kuliko taa inayomfanya ule mja kisha ajione na ajisikie na ajivune. Nirejelee haya maneno mfahamu kwamba ikiwa dhambi yako ndiyo itakao kufanya wewe ulie kwa Mungu urudi kwa Mola wako, basi ni bora hiyo dhambi kuliko jema ambalo litakufanya wewe ujione na uwe na kibri na madharau. Hivyo sengine naweza kuwa ni dhambi, wewe na mimi na mwingine hatujui. Kwa nini Mungu alikukadiria ukaenda katika ile dhambi? Kume Mungu anakupeleka ile dhambi kisha ikuchome, kisha umkumbuke Mola wako, kisha utubie kwa Allah Azza wa Jalla, urudi kuwa ni mwema. Sababu ya wewe kuwa mwema ni ile dhambi uliyofanya. Kwa hivyo hakuna ubaya kwa mwanadamu kuwa amesibiwa iwapo msiba ule na mtihani ule utamregesha kwa Allah, umuonyeshe njia ya sawa, mtanabahi kutoka kwa Allah akakupiga kofi kwamba endapo sipo rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala fahadha khair. Tukisha kumjua Mungu baada ya haya yote kwa majina yake matakatifu na sifa zake, ni mwingi wa imani, ni mwingi wa rahma, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kukubali toba za waja wake, ni halim. Ukitaka maliza majina yake yote, walillahi alasmaul husna, na Allah ndiye mwenye majina mazuri na yote yanampa mwanadamu hope kwenye maisha yake. Kwa nini baada ya hapo tuone misiba na balaa na misukosuko ni adhabu au ni janga au ni maangamivu? Haitakiwi mu'min aone hivi. Mu'min atakiwe atazame kwamba ile mitihani ni faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yatosha kwamba ile sauti aliyokuwa ameizoea Mungu aliyoikosa ataanza kuisikiliza mje yule yule amerudi amwambia Allah, nabisha tena mlango wako, mimi ndiyo yule ambaye nilipotea kwa muda mrefu, narudi Allah nifungulie mlango wako. Na jambo la pili, as-sabr wa shukr, tupokee mitihani kwa kusubiri na kushukuru. Ndugu zangu, ukiwa utataka kumwabudu Mungu ukiwa umepundukiwa tu, wewe hujajikubali kwa wewe ni mja wa Mungu, na huwezi ukajulikaniwa ni mwenye kusubiri kama hubebi mitihani. Hilo lazima tuelewe. Huwezi ukatambulikaniwa kwa Mungu kwa wewe ni mwenye kusubiri kama hupewi mitihani. Ni lazima mitihani ikufike, na hii mitihani ikiwa itakuja kwa njia ya kheri ni fitna, na ikija kwa njia ya shari ni fitna. Ikija kwa njia ya kheri, fitna yake ni kwamba ufanywe mitihani kuangaliwa utashukuru. Ikija kwa njia ya misukosuko unaangaliwa, je, utasubiri? Kwa namna yoyote mwanadamu hutoki kwenye mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo tukasema mitihani yake Mungu tuipokee kwa kusubiri na vile vile kwa kushukuru. Na tunapozungumza kushukuru, ndugu zangu, ni ile shukurani ya maneno na vitendo, kwamba wewe wamthibitishia Mungu kwa zile neema zote ulizopewa kivitendo, kwamba wewe kweli wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama ni kusubiri
Na hapa nataka nikupeleke wewe kwa akili Mungu aliyokupa ufikirie. Uangalie wale waliopendwa na Mungu wako zaidi ya manabii. Wako zaidi ya mitume. Hawakusalimika na mitihani. Sasa watakuniambia walipewa mitihani kwa sababu Mungu amewatenga. Ile ni kuzidisha kurba, wawe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kitakachokupa wewe na mimi balsam na faraja na utulivu katika nyoyo zetu ni pale tutakaporudi kwenye Qur'ani kuangalia wabora wa viumbe. Mtazame Nuhu mtihani aliyokuwa nao. Tazame Shu'aib, tazame Saleh, tazame Ibrahim, tazame Isa, tazame Musa, uangalie Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna waliotiwa motoni, Allah akawaokoa. Kuna waliomezwa na mapapa, Allah akawaokoa. Kuna waliokosewa na familia zao, Allah akawaokoa. Zaidi ya hapo, tuna nani mfano licha ya wote hao zaidi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwani ni mtihani upi umekufika wewe ndugu yangu Muislamu? Hajafikwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuzaliwa yatima. Hakufiwa na baba yake na hajazaliwa. Hakufiwa na mama yake ana umri wa miaka 6. Hakufiwa na babu yake ana umri wa miaka 8. Hakumkosa mke wake mwanzo ndoa yake Khadija. Hakutolewa koo. Hakuishi na njaa mpaka kala majani ya mti. Hakutolewa nyumbani kwao na huko kwa mama Jozi mtume kwenda Madina. Hakupigwa mtume taarifu mpaka damu ikatokesha viatu vyake. Haya yote kitu kilichomfanya mtume avumilie ni nini? Fasbir sabran jamila. Fasbir sabran jamila. Hatuna wa kumpigia mfano kwenye kusubiri isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye balaa zote zilimfika. Kipi ambacho wewe kimekufika yeye hakijamfika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hawi ni mfano kwetu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir. Ndugu zangu Waislamu, mitihani atakatuipokee kwa dua. Kwa dua. Nikisoma ile dua ya kunut kwa khushur, ina message adhim. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda 'alayk fa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man 'adayt tabarakta rabbana wa ta'alayt فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت نستغفرك ونتوب إليك بالدعاء والاستغفار تغندوه كوانبا الله متوانجا أتوبيندا أتاك ترودي كواك أتاك تمليلي يهي أتاك تمييني كي كواك نحكونا زايدي إنا تذيريش ومييني كي ومجا فالله كما دعاء دعاء tabisha milango ya wengi wanaoomba wakikasirika, twaacha mlango ya anaye acha kuombwa kukasirika. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ametangaza Allah, waambie waja wangu waniombe, niombeni na mimi nitawaitikia. Ndugu zangu, Ummu Salama atupokelea hadithi, asema hadithi hii aliipokea kwa mume wake Abu Salama, kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote atakayepatwa na msiba wa kukosa chake, wa kuondokewa na mpenzi wake, wa kuondokewa na watu wa karibu, kisha akakimbilia kusema maneno haya, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa khluf li khairan minha, akaomba akasema maneno haya, Mola wangu nilipe kwenye msiba huu mtihani huu ulionipa, na unipe kilichokuwa bora zaidi kuliko huu mtihani niliopata. Ummu Salama anasema hadithi hii, nilikumbuka siku mume wangu amekufa, nikawa nasema ndani ya moyo wangu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa khluf li khairan min. Kisha nikawa najiuliza ndani ya nafsi yangu, nimetakiwa kuomba hii dua kwamba Mungu anilipe kwenye msiba huu na anipalie kuwa bora,
hivi kweli naweza kupata mtu bora kuliko mume wangu? Abu Salama, naweza kweli kupata mtu aliyekuwa bora kuliko mume wangu? Abu Salama ajiulize ndani ya nafsi yake. Na wakati huo huo tena hadithi yamwambia tena kwamba Mungu amesema mwenye kusema dua hii Mungu atamuitikia. Kwa hivyo mimi lazima niitikiwe. Lakini nani atakayekuwa bora zaidi ya Abu Salama aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Afdal khalqillah, mbora wa wanadamu wote ndiye aliyekuwa mume wake baada ya Abu Salama. Hii ni kutupa sisi kwamba unapopoteza chochote duniani, msiba wowote ukikufika, kimbilia kwa dua hii na maneno haya, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati, Mungu nilipe kwenye msiba wangu huu, wa ukhluf li khairan minhu, na unipo kilichokuwa bora na badali njema kuliko hii, na usubiri malipo ya Allah, wallah Mungu atakuletea badali bora kuliko hiyo uliyokosa wewe. Hali mafundisho mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwe na dhana njema kwa Allah azza wa jalla kwamba yale yote yaliyokufika usilaumu, usilalamike kwa watu. Hata ikiwa msiba ni wa mwanadamu mwenzako, mathalan amekukosea, usimlaumu. Wallahi katuma kukufanyia aliyokufanyia ili wewe urudi kwa Allah. Kama kuna kitu kikubwa kamfanyia, samih, msamehe, kuwa na moyo mkubwa. Idfa billati hiya ahsan فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. لِكَ مَزُورِي siku zote nikiona kuamiliana na watu tabia njema ina daraja, ndilo jambo linalopeleka watu peponi sana, ndilo linalofanya mja kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia njema ndio inofanya mizani yako kujaa thawabu nyingi. Kila siku nikijiuliza kwa nini tabia njema iwe na malipo yote haya, baadaye nilikuja kuona kwamba sio jambo gumu. Hakuna jambo gumu kama kuamiliana na wanadamu. Hivi wewe wafikiria kumpa aliyekunyima, kumtembelea aliyekukata, kumfanya wema aliyekufanya ubaya, kumsamehe aliyekudhulumu, hal muona haya ni mambo madogo? Wanaoyafanya haya ni rijal la tulhihim tijaratun wala bay'an dhikrillah. Hao ndio wanaosamehe, hao ndio wacha Mungu, walkadhimin alghayb walafin ala nnas, wallahu yuhibbu almuhsinin. Efu samehe. Na mfano wetu kwenye hilo ni msiba uliompata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutolewa na watu wake, ardhi yake anaoipenda Makka, na unyonge aliokuwa nao na udhaifu aliokuwa nao, ametoka na hukuiwalia, lakini hakurudi na kilio. Alirudi kama kiongozi jeshi 10,000, ana nguvu. Alisimama kwenye Kaaba na Makuraishi wote wamejaa pale, aweza kuwafanya lolote. Kwa neno moja wote wakamaliza wale. Hata baadhi ya masahaba walianza kusema leo ni siku ya watu kula nyama. Tumeliwaambia leo ni siku ya watu kuhurumiana. Alisimama msamaha wa kitarikhi, hakuangalia nani aliyenidhulumu, nani aliyenipiga, nani aliyenipokonya haki hii, nani aliyenifanya hivi, nani aliyenitukana. Aliwaambia tu kuwakumbusha tu kwa mimi sijasahau. Ya ahla Makka ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, wadhani mtawafanya nini? Niambieni, wadhani leo mtawafanya nini? Wakamwambia akhun karim, wallahi walikuwa wanajua akhun karim, wewe ni ndugu mkarimu, tena na mtoto wa ndugu aliyekuwa mkarimu. Ndipo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia idhhabu fa anta mutlaqa, niliwaachia huru, nendeni. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'amiltum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sallu ala Muhammad, hadha nabiyuna. Na wewe ndugu yangu, kwenye msiba wowote mwanadamu atakufanya nini? Akhi samehe, akhi samehe, uingie katika line na listi za wale watu wakubwa, kwani wanaosamehe hawaachi, malipo yao ni makubwa mbele ya Allah. Lakini ishi na moyo mweupe, amini ndugu yangu, aliye mbali atarudi, aliyekuwa mbali atakuwa karibu siku moja, na aliyepotea pia atarudi siku moja, na ulichokikosa utakipata.
na aliyekuwa mgonjwa atapona, na asiyekuwa na kazi atapata kazi, na aliye na mazito yatakuwa mepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, al-umuru sayanfarij. Amini hilo ndugu zangu Waislamu, na yote hii ni baada ya kumtegemea Allah azza wa jalla. والحمد لله رب العالمين، صلوا وسلموا على رسول الله. قال الله عز وجل: إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مبتلى إلا عافيت، ولا ظالما إلا هديت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على ما تشاء قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأخذ السلام. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.